Wechi ndani ya nyumba tena na BM telefoni. Azama chenis vunja vunja baba. Aya. Turn down for what? Nani shida. Ndani ya nyumba tena na BM telefoni. Unapata Samsung za kisasa, Tecno za kisasa, Intel za kisasa nazo zinapatikana. Labda nikutajie Samsung brand utazipata zile J7, J4, J3, J5 Grand Prime Plus. Hapo ndo ndani ofisi za BM telefoni unapata Samsung kama hizo na kuendelea. Utapata zile Tecno Sparky, Sparky Pro, Sparky 2. Bila kusahau basi tablet za kisasa pamoja na PC za kisasa. Intel nazo utapata zile S13 na kuendelea. Brandi mama kabisa, mpya kabisa tena za kueleweka. External utapata Transcend Toshiba, hizo zinapatikana. DVD writer za ndani na nje pia zinapatikana. Ni ndani ofisi za BM telefoni. The machine is vunja vunja day baba. Turn the cars. Turn down for what? Ni noma ndani ya nyumba. Utapata cover za simu, charger za simu, earphone safi, MP3 player za magari, earphone pamoja basi na zile memory card na flash OG. Ni ndani ofisi za BM telefoni wewe. Hujachelewa yani. Ni hapo ndani ya sindi kubwa mabasi ya Arusha. Pale mabasi ya Moshi na Dana potokea. Peni mkali wa action movies zilizotafsiriwa na Arusha DJ. Pale kwake utazipata kwa wingi mno. Anacho BM telefoni, the machine vunja vunja bei. Pia anakodi vyombo vya muziki kwa sherehe aina zote. Kuelekea mwisho wa mwaka, kama una sherehe yako, cheki na BM. Zinafuata namba kwa ajili ya mawasiliano. Hizo hapo. Alright, ndani ya nyumba tena. Kama kawize, kama dawa mpenzi mtazamaji. Naendelea kusalia mitamboni katika mitambo mizito ya Top Man Selector Singano DJ Mtoto Boka. Ndani ya Singano Movie Studio, all the way from Machine Home Video Library. Much respect sana kwa kuniwezesha basi na kunipa nafasi hapa kufanya vyema kabisa. Ni ndani ya Singano Home Video Library au unaweza kuita Singano Movie Studio, all the way from Machine. Tunazidi kusongesha. Pini hapa ni to the last warrior kuzamini wa BM telefoni. The machine is vunja vunja bei, hakuna kitu ambacho kinaharibika. Unapata Samsung za kisasa, Tecno pamoja na simu zingine nyingi kabisa za kisasa, tena zikiwa ni original kwa bei nafuu. Huyo ndo BM telefoni, anapatikana stendi kubwa ya mabasi ya Arusha. Nadhani utakuwa umenielewa vyema kabisa. Much respect kwa mtaalamu anaitwa Gifty pale ndani Gitifonga. Baba nakuja mota, nitakuona, usipime. Alright, hatime basi ni nafasi nzuri, nafasi ya 44 ndani ya kigongo ambacho kinaitwa The Last Warrior. Leo ni katika utaratibu wa kutengeneza nembo yao taifa. Tayari umeshaandika barua, wanangojea tu kupata uthibitisho wao wajitangaze kama wana parangulo, ambao ni watu ambao wasioingiliana na watu wengine. Mama, mnaendeleaje? Binti anamwambia angalia. Tuliko katika uandalizi ya nembo ya taifa letu. Sio ndio hao ka? Si, inapendeza. Usha, kuna hii barua hapa, hebu ipitie pitie, simsomi. Ambie hii barua ya mkataba, ndio. Huu ni mkataba wa kutaka kujitegemea sisi kama sisi. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka kuongea na baba yako. Kuhusiana na haya mambo, naona amekaa sawa. Ambia kwa hiyo baba yangu ndio ameandika, ambia hapana. Wameshirikiana wazee kwa ujumla. Ambia barua inahitajika kwanza mtu akae kidogo afikirie, ambia hapana. Wewe pitie pitie, naomba bana. Haba. Sawa. Ndio ni kama shii. Ngoja basi tufanye hivyo. Shisha. Asante. Binti alikubali kuipitia. Tunarudi kwa binti ambaye ni jingia, binti mbabe mbabe. Ambaye anataka apendwe na kaka yake, se. Nikizaza yani. Na hivyo anasema sio ndugu yake, kwamba anataka jamaa mpende. Na ndio hivyo washafunga ndoa, lakini hamna kitachoendelea. Taalamu ameshagoma kabisa. Mama? Nini? Nimeona tena kitu cha ajabu.
一点媳妇样子都没有。米娜可想搞了，卡卡牛嘛，那卡牛嘛可能你。你要是再不小心，本子瓦库要被人抢。本子瓦库可能出门去呢。什么意思？我那什么的。那个黄夏，你没摸呢？我老跟古月在一块。我没摸到卡天呐。当大大力，我那来去过卡姆西，祝你祝我那发财呢。把你给休了，你还？刚刚练木捏喂。不是，哎。他俩要在unasema ametoka tena eee aya pumbavu ngoja binti ya kakoki ee shoja sasa kwani unakoki bunduki binti ya nasema anda kuwa mtu anawivu huyo see sasa usi ndo kaleta umbea ni kizaza wejoshi jiao awa mekuja kukudiskasi kusiana na barua ambao ni barua hiyo wanataka kwamba mbujuwa iwe ni kwa ajili ya kupata kibali cha wao kujitegemea kama taifa la Palangula buto. Lakini jamaa sio kwamba ni barua tu, anamshangaa binti. Binti anavyosoma yeye anapenda. Hiki shuyen dui ni laisho. Ambaye naona hapa katika hiki kipengele cha kuingiliana na kushirikiana. Akijakaa vizuri, ingetakiwa kiwe kipengele wazi kwamba mtu anaruhusiwa yote kuja kuishi hapa. Lakini asiwe na matatizo. Ambaye basi utarekebisha. Xiao jie. Hey, uliona kule? Chana bie nongtu shema shi. Binti ndo amemleta. Uyo mpambe ambaye amesema kwamba ameona tena shifu yuko na yaani ni kizaza binti kachukua mguu wa kuku yani hataki kusikia nataka uwe mtu rafiki yake anamwambia sasa nipatie bunduki sio kaja ukaua mtu bana mimi nakujua akili yako wewe unaweza ukaua mtu nipatie bunduki haya yeah. Eti ya lete bana kampatia bunduki kamata binti akasonga mbele. 小姐，你别再动气了。我希望那如果话呢，就是讲囤着。明天那什么巴卡不能看那把罗米卡米利卡。起啊！啊，巴达库勒克米沙克平格雷奇。不合。图塔帕塔乌西比提索克西里亚。晚上好。啊，卡斯卡明吉利亚诺米巴卡。啊，库比提埃罗杰西。那个，你下面那句。图塔库图纳坦布利卡。啊，没那么那宽吧？那平格尼克里乔科西安布恩格利亚维苏里。啊呢，就是。Ambia hapa ninavyoona hamna kingine ambacho kimekosewa, kila kitu kiko sawa. Cengceng jama. Labda tu labda kama una swali lingine ambalo unaweza kuuliza pembeni na hii. Haina tabu nitakujibu. Lakini kila kitu kimekamilika. Ambia ha? Cho! Binti kaja tena leta fujo. Zamu yo zai yikwaa? Nini mnafanya hapa? Yo zai yikwaa. Tulikuwa tunasoma bana. Barua ya taifa. Hebu nione. 过两天不是有那个宣誓大会？这些白鹭啊，这番你们来到我们村里，我姑婆安格利亚卡古耶。咱们山上的。你们什么？他看你哟呢？真哎呀，行吗？我有病，就那块木古木灰，你话是关你呢？啊啊，哎，那关你可能在不干，你白鹭过几天才发来住。我给你写。你们什么 ？V， 托卡帕，白鹭那他看你哟呢？哟，并且看别西卡白鹭呀可。师傅。师傅。Lete yo barua. Binti anataka yo barua. Lete msimu kakuta na mandike na barua za kimapenzi hapo na jide. Oh, barua ya taifa. Twende. Pumbabu. Ai. Kizaza. Nani jamaa naenda tu saa tafanyaji. Lakini binti ya mbeni ushe mimuuma mnu. Haya. Binti ya kona labda. Jamaa anapenda watu wanaojua kuchora sana, yaka ingia katika swala la kuchora. Hiyo kalamu inavyoshikwa baba sio atachoraje. Nikizaza hebu tazama hiyo kalamu iliyoshikwa. Hivi kweli ukishika kalamu hivyo mwandiko wako si wabata utakuwa? Afu anachika. I say. Ye buhi. Anasema mpaka hapa. Itakuwa nimemnasa moyo wake kabisa. Ushalapchi. Anapenda michoro michoro maandishi. Hapa nitakuwa nimemkamata. Shoja. Eh vipi? Rafiki yake kaingia. Mungu wangu yuko be sasa. Rangu de zhougu hao ziji. Ambia nini unafanya? Mtian genge nai. Mbona sijakuona kule nje? Ni sha isa? Ah baba na mimi nimeshakuwa msanii. Hao kan shi ba? Unajua siku hizi nachora. Ni sha shu. Wewe unachora wewe. Wewe panganga usijue kuchora. Wewe acha ujinga wewe, nani panganga? Mimi najua kuchora bala. Hebu nione sasa. Hebu nione. Hebu nione. Hey, binti siya kachuko yo picha. Hey, hey, hey. Hii ni shida. Nega. Amna kitu. Chui shule nchala ma zumu. Hey, asa hivi. Binti ataka angali yo picha. Hey. Hey, kwa wana? Nini yo shida? Shuyen. Ambia na angali yo picha. Hey, umechora?
你写什么了？哎，不，哎，不，你写不写推理推理啊？写完了。哎，通过。笑。咱俩写个太空游，哎，过敏。哈哈哈！你们笑什么呀？管理你们办呀。哎，如果没有关系哟。哎，如果没有关系啊，如果没有托尼，你弄的，他给我弄的新的。你什么意思啊？哎，别这个卡西里，卡卡出来，可别给我加布。不会写就别写了嘛。还别去代理，完了找一下。最没用的就是。我带你去苏雷玩，你出来就苏里，那是嘛？关啥去苏雷？嗯，不是，哎。我现在觉得吧，没能让你下去，可是啥？胆子难。呀，你现在哪个放下天呢？秀儿，嗯，我叫秀哥。俺写。没你们秀哥卡比斯。是。哎哎。知道呀。没不能写秀哥巴多。冰几个卡西里卡。俺没切过那个贝瓦克。这娘的，讲点理行吧。Lakini nakumbuka maeneo kule ambapo alimguta mtaalamu wakati anajitetea kwamba ni barua ya taifa. Wakaingia. Kweli binti akachukua ile barua akaenda akaichunguza. Akakuta ni barua ya taifa, akaingia katika michoro. Akaona bora ajaribu tena. Haya. Ngoja kushi washabu. Aza nakwambia nitachora bonge ya picha, hamna mtu atakaa nifunike. Ngoja nikushambie endelea jaribu. Jaribu, haina taabu. Ni sasa ndo ba. Haya. Tulia kwanza. Bia lala sasa unaenda wapi? Ah. Ah, mimi nakusubiria huko nje chora kwanza, ukimaliza utaleta tuone. Haya. Haya, mtu mwenyewe ni mvivu, sio kama kuna kuchora hapa. Haya. Umeona parangulo sasa wameshajitengenezea boundary. Yaani mpaka wao kabisa. Hatimaye basi leo hii rasmi kabisa wanatangaza kwamba hii bendera yao ndio itakuwa inatumika kwa ajili yao na watailinda kwa gharama yote nchi yao, kwamba tutasimama kwa ajili ya kulinda hii bendera, kulinda haki za watu wetu, kulinda ardhi yetu na kuipigania ardhi yetu kwa yule ambaye atataka kutunyang'anya. Haya, sasa wanatukuza taifa lao ambalo rasmi wamelianzisha leo, lishapata nembo ya taifa ambayo ni bendera hiyo, ina kichwa cha ng'ombe na panga mbili. Wao wanaabudu miungu hawa. Na wanaabudu likichwa la ng'ombe, yani ndio tabia yao. Wakaanza kazi. Unaambia baada ya kuwa rasmi wamejitangaza na taifa lao, watu parangula kwanza walifanya kitu